wengi hapa sisi ni vijana. Wanasema mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Wanasema kitanda sio kilala haujui punguni wake. Sisi tukiwa vijana tunajua kitanda vijana wa Kajiado wanakilalia, si ndio? Tunajua kunguni wake. Kuna wale ambao wametuongoza kwa zaidi ya miaka 40. Kizazi cha Musa, those who brought independence to our country. We salute them sababu wamefanya mengi. Kwa sekta ya elimu, wamejenga shule, tumejenga hospitali, barabara wamefanya vizuri. We give them an A in all those sectors. Lakini kuna sekta moja hawajafanya vizuri, na hiyo ni sekta ya vijana. Serikali ya Mseto imefanya vizuri, lakini kwa vijana, hii serikali ya Mseto imekuwa ni serikali ya Musoto. Vijana wamesoto mbaya sana. Vijana hawana kazi. Wakiomba kazi wanaambiwa basi kazi kwa vijana, pesa kwa wazee. Watu wa Ngong, mimi nimewahi kuja hapa siku nyingi, lakini sijawahi kuona watu wengi kiasi nimeona leo katika uwanja wa Ngong. Kundi letu hii tumesema liwe liwalo. Safari nyingine tena, hatutaki Mkenya apoteze maisha yake ama mali yake iharibike kwa sababu ya mashindano ya kisiasa. Tunaelewana? Tunasema never, never again shall Kenyans lose lives or property destroyed on account of political competition. Tunataka mashindano, lakini tunataka amani. Wacha sasa ni muite ndugu yangu. Anaitwa nani? Ndugu yangu anaitwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tumesema mnajua tuko na shida zetu na makesi mengine na mambo kama haya. Lakini nilikuwa nataka mimi niwarudishe nyuma kidogo. Kwa sababu kuna neno moja ambao wazungu na wale ambao wanawalipa hapa kuuza sera za wazungu hapa kupitia magazeti na maNGO yao, kuna jambo moja ambalo wamezoea kuitumia, neno moja. Na hii ni neno ile ambayo wanaita impunity. Na kusema ya kwamba wako hapa kupigana na impunity. Na mimi nawashukuru kwa sababu impunity hakuna mtu ambaye haitaji. Lakini nataka niwaulize wenzangu. Sisi ambao wengine tunaambiwa ya kwamba ndio tunashikilia impunity. Mwaka wa 2002 wenzangu, niliomba kura kwa Wakenya kwa kiti ya urais au sikuomba? Niliomba. Na nikaenda nikazunguka Kenya mzima nikaomba kura. Na mnajua wakati huo tulikuwa ndani ya serikali pamoja na mzee Moi. Kweli ya uongo? Nyinyi wananchi wenyewe mkaamua ya kwamba hiyo safari hamnipatii kura, mkapatia Mheshimiwa Mwai Kibaki kura. Kweli ya uongo? Nani alikuwa wa kwanza kusimama na kusema amekubali kushindwa? Ni mimi au ni mwingine? Lakini leo wanasimama pale wanasema ya kwamba mimi ambaye nilikubali sauti ya mwananchi, mimi ni kiongozi wa MPH. Nikaenda miaka mitano nikakaa katika upinzani. Tukakuja tena kwa Wakenya wakati wa referendum. Sisi tukiwa wakati huo tukiwa la Wakenya wakaamua tena na wakatuunga mkono safari hiyo na katiba hiyo ikaanguka. Mwaka wa 2007 kunaye kura ambaye tulikuwa tunatafuta mimi. Si vita ilitokea? Lakini leo inasemekana mimi ndio nilikuwa naongoza vita, na mimi mwenyewe hakuna lolote nilikuwa natafuta isipokuwa kiti yangu ya Katundu South. Kweli ya uongo? Lakini bado inasemekana mimi ndio mwongozi wa vita, impunity. Tukatoka hapo tukaenda kura nyingine. Ya ndio na la. Si Mheshimiwa Ruto ndio alikuwa anaongoza jeshi ya la la? Si alishindwa?
Nani alikuwa wa kwanza kusimama kusema amekubali kushindwa? Sini Ruto. Kulikuwa vita? Sini amani tutele. Na tukakubali ya kwamba tuendelee na katiba kulingana na vile wananchi wa Kenya wameamua. Tukatoka hapo pia wakatuwekea makesi kusema ya kwamba tuko na makesi ya kujibu nchi za nje. Mimi mwenyewe wakati walinitangaza jina langu nikasema, kwa sababu mimi naamini sheria, nikasema hakuna vita, tutafuata hiyo sheria na tutaenda kujibu. Tulienda hatu kuenda. Kama ningekuwa mtu wa impunity ningeenda. Tukaenda na tukakaa hapo na tukaenda mpaka sasa wamesema wameconfirm. Sisi hakuna vita, tumesema tumeweka rufaa na tunangojea uamuzi. Na tukishamaliza rufaa, wakitaka tuendelee tutasema tutaendelea. Lakini there is one principle ambayo iko, na hiyo ni principle ambayo anasema ya kwamba you are innocent until you are proved guilty. Na mimi nasema mbele ya Mwenyezi Mungu nitajitetea kulingana na sheria pahali popote ambapo watatupeleka, kwa sababu najua mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba mwishowe mimi nitatoka nikiwa msafi vile nilikuwa, kwa sababu hakuna hatia hata moja ambaye nilitenda.